Hey. Mama, shikamo. Baba, mwanangu. Kona yawa. Mama, mbona sauti kama inakwaruza sana au uko umeshalala? Bora hata ningeweza kulala mwanangu. Siku nzuri kiafya. Na usiku wa jana sijapata hata riziki. Naomba kama hata una akiba ya 3000 nitumie mwanangu. Abla gonero kama naye. Sijui nisemeje mama, lakini nadhani unanijua mwanao. Yaani nikiwaga na kitu sikufichagi, na kupaga tu mama yangu. Lakini niwe mwazi tu, leo kiukweli sina kitu mama. Mimi nadhani nikutafute naomba nikutafute kesho kama hutojali. Usijali baba. Kikubwa ni uhai, kufanya kazi kwa bidii mwanangu, na usichoke kumwomba Mungu na kumshukuru kila wakati. Utapata tu. Mungu ni mwema siku zote. Umeongea maneno machache sana, lakini yana uzito mkubwa sana kwangu. Na umenipa baraka kubwa sana mamangu. Nakupenda sana mamangu. Mamangu. Oa, Dizo. Wewe sio Dizo mwanangu. Dogo. Nini? Ya, kumbe ndo. Sinao kwa yako. Acha ufala wewe. Wenzenu wanaiba mbali huko, nyinyi mnaiba uwanja wa nyumbani. Uwege nini? Samani bro, sikukujua kabisa. Samani bro, sikukujua kabisa. Yaani wewe unashinda kunijua mimi wakati, acha mambo ya kijinga wewe. Sema nini bro? Huku kuna wadau huku watakukaba huku. Bro tumekuja huku bondeni. Wadau au sio? Kuna wadau huko kibao. Okay. Mimi mwenye mdau. Uone ni unaje dogo. Mimi mwenye mdau tu. Utamkaba nani? Mimi mwenye mdau. Ameanza lini? Na ukimuuliza anajibu nini? Ameanza hizi siku za karibuni, na kuanzia juzi hali imekuwa kustajabisha kabisa. Safari za usiku zimekuwa nyingi. Mazingira ya uondokaji wake yakoje? Na akirudi anakueje? Mama, mazingira ya uondokaji wake haieleweki kabisa. Namna anavyovaa, aina ya simu anazoongea nazo, vimekuwa ni vya mashaka mashaka tu. Mwanangu, mwanaume ana siri nyingi sana. Kumjua mpaka kuambie mwenyewe. Kwanza umekula mwanangu? Isiye kuwa mmeo anafanya uojinga hali ya kuwa wewe huna chakula ndani. Sifa ya mwanamume ni kumtunza vizuri mkewe na familia. Mmeo kama kabadilika na hakupi sababu, ni bora urudi nyumbani. Na mimi tangu mwanzo nilikuambia, huyo mwanamume hakufai. Hana sifa ya kuwa mume. Huyo mwanamume hawezi kukutunza mwanangu. Kama vipi, achana naye tu. Nisame mwangu. Nisame sana. Sipende kupeleka makosa penzi yetu kwenye familia zetu. Kuna makosa ambayo wewe unaweza kunisamehe, lakini familia yako isinisamehe. Bigi. Uko tayari? Njoo faster. Location. Kishuka kilima. Angalia kulia. Mbote. Thank you.
funga mlango, lakini usilale, narudi. Unaenda wapi mume wangu muda huu? Na ndo kwanza umerudi. Hujui hali yangu, hujui nimeshindaje, hujui nimekula au sijala. Naenda kutafuta ili nisaidike kwenye familia yangu na familia yako pia. Lakini ni usiku huu mume wangu. Tuna ndugu wengi sana wenye mali na pesa. Lakini tukikwama tunasaidiwa na marafiki zetu. Tukija kufanikiwa baadaye tunaambiwa tunajali sana marafiki kuliko ndugu. Tusipende kulalamika. Baadaye. Ingia kwenye gari Majuto. Okoa muda basi Majuto. Biashara huwa asubuhi na jioni ni mahesabu. Njoo tufunge mahesabu basi. Unataka maji? Ndiyo. Well, take it. Take it. Kazi ifanyike leo. Mi usiku huu majibu ni apate usiku huu huu. Kamchukue kule alipomficha. Mkate kiungo kama jinsi ambavyo tumekubaliana. Uende ukamzike kule mlimani. Understand? Na mimi tangu mwanzo nilikuambia huyo mwanamume hakufai, hana sifa ya kuwa mume. Asante, ni kweli au na nipo tayari. Well,
Hongera sana. Nilikuwa na wasiwasi nawe lakini kumbe kazi inaweza. Unajua njaa ikikuuma sana unajikuta unaweza kufanya kila kitu. Hiki ni kuna taaluma nacho. Safi. Nilizungumza na Seba akaniambia kwamba ameshakupatia mzigo wote sasa. Unakumbuka kwamba 10% ni ya kwangu. Ingia ndani huko tugawane. Bro. Kazi nifanye nini? Gatabu nipate nini? Dhambi nipate nini? Afue kirahisi rahisi tu. Acha na siara bibi. Unataka kusema nini bwegewe? Ha? Unazijua hizi kazi? Unajua mtandao wake ulivyo? Nisije kukupoteza dakika mbili simu. Tusifike huko. Tusifike huko, mambo gani ya kupotezana? Iko hivi. Ni kweli amenipa hela. Na hela yote iko nyumbani. Kwa hiyo kama vipi? Asubuhi tukutane nikupoteza asilimia zako. Kwa makini na kauli zako mshamba. Je. Tushaongea tumemaliza. Ndio tunataka. Ngiabi. Alipita hapa sijui kaingilia wapi. Ulimjua? Hapana, atakuwa sio mtaa huu, sijui katoka kuibia wapi. Hadi tungemkamata. Tungemkamata. Twendeze. Mke wangu, huu ni usiku. Eh? Huu ni usiku mnene. Sawa. Mke wangu, sahau yote ya nyuma. Emlala kwa sasa. Eh? Natakiwa upumzike kutokana na hii hali yako. Sio wewe tu. Natakiwa upumzike mapema ili walau hata kijacho apate pumziko. Napataje pumziko ikiwa sipati kula? Sipati faraja kwenye ndoa yangu. Na kila siku nachukua picha mpya. Kuelewa nitumie akili yangu ya ziada. Mimi sema siwezi kulala. Unakula tu. Hata uone aibu. Sasa unaona aibu ya nini mke wangu? Nimekaa nakula na mke wangu, tunakunywa chai nzito. Alafu kama umechunguza katika vitu vingi huwa nakusifia. Mama ukipika vitumbua. Kitumbua chako ni kitamu sana. Lazima kiwe kitamu. Mm. Si hauja kitafuta, hauna machungu nacho. Takula tu kwa sababu unasikia utamu. Mm.
Unasusa. Susa wenzio tunakula. Sasa kwani shida ni nini mke wangu? Mbona huwa nikileta vitu vizuri hapa hausifii? Hata siku moja. Lakini nikikosa tu maneno kibao. Shida sio kukosa. Shida ni kutojali. Wewe ukikuta kimepikwa unakaa unakula. Hujui kimetoka wapi, hujui kimetafutwa vipi. Sawa, nimekuelewa. Basi kuanzia leo nikikuta umepika siri, nikitoka nilipotoka naingia ndani moja kwa moja kama hivi ninavyoingia ndani moja kwa moja. Nimeshakwambia unachotakiwa sasa hivi kufanya ni ukae na wanaume wenzio, ujue anafanya nini na wewe ufanye ili uwe baba bora na mume bora kwangu. Sawa mke wangu. Sawa, nimekuelewa. Mke wangu, sahau yote yaliyopita. Sasa hivi tulale, alafu asubuhi nitaweka kila kitu wazi. Nitakueleza A to Z. Kwa sasa tupumzike kwanza. Lakini mke wangu, sahau yote ya nyuma. Samehe yote ya nyuma. Mimi sasa hivi nimekuwa mtu mwingine kabisa, nimekuwa mtu mpya. Nilichokuwa nakitafuta nimekipata sasa. Imebaki mimi kutengeneza mifumo sahihi ya matumizi mazuri baina yangu mimi, wewe pamoja na mtoto wetu kipenzi. Nahakikisha tatengeneza mifumo mizuri ya maisha yetu mke wangu. Pumzika, nakupenda mke wangu. Yenu wanaume bwana, mnapande mitamu sana pale mnapomba misamaha. Majuto. Majuto. Oya Majei. Majei. Oya wewe baba kija. Baba kija. Oya Majuto. Wewe nani? Bigi. Na kwa nini siku? Namtaka Majuto. Kwa nini? Oya Majuto. Nani? Mnyama hapa. Oya mdogo. Toka nje mguu wako. Lakini situshamalizana, tukasema ile pasenti yako tutamalizana asubuhi nje. Oya. Sicho nilichojia, nimekuja kuokoa maisha yako. Hizo kisiki.
Shemeji, shemeji. Shemeji. Fresh is kama za saizi. Shemeji, mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba ukusaidie 3000. 3000. 3000. Ndio shemeji. Shika hii ya kwanza. Shika na hii ya pili. Asante shemeji. Ah, hamna shida. Ehe. Yaani bora brada alivyokuja. Sikiliza. Kumbuka kuweka mazoea ya kumpa hela mkeo huyo. Yaani hivi wewe aibu sisi wa mwanzio tunampa tunamkopesha hela. Sasa ujinga huo. Sikiliza Kizo. Haya ni maisha tu. Umeona? Hichi ni kipindi tukitapita. Wewe kama unaamua kutusaidia tusaidie. Sio unatusimanga mpaka sasa majirani watasikia. Mume wangu na wewe unajiendekeza bwana. Siwe kama hao wanaume wenzio. Huyo achana naye huyo. Kilio chako nimekisikia sana. Na kitu kimoja cha kukusaidia. Ila inahitaji uwe na roho nyingine zaidi ya ulionayo. Mimi niko tayari bro. Nipo tayari kwa lolote, pote la pote. Kikubwa kwangu nipate pesa tu ya kujikimu kimaisha. Lakini pia nipate pesa ya kuifanya familia yangu inaheshimu mimi. Huyu ni mchongo. 10% ya kwangu. Sawa. Huyu ni mchongo. Walio kuzalau wote watakuheshimu. Vigezo. Ujasiri. Usiri. Umakini. Nipo tayari bro, na naamini nitakufurahisha. Na mimi tangu mwanzo nilikuambia huyo mwanamume hakufai. Hana sifa ya kuwa mume. Huyo mwanamume hawezi kukutunza mwanangu. Kama vipi achana naye tu. Ndani kwenye bahasha kuna ujumbe wako. Tumia vizuri. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Hebu tuondoke. Tuondoke. Hey. Umaskini ulileta fedheha. Fedheha ikazaa matamanio. Matamanio yakazaa maamuzi magumu sana ili kurejesha furaha iliyopotea kwenye familia yangu. Kumbe ndio kwanza nimeipoteza kabisa. Nini hatima yangu? Nini hatima ya mama yangu? Wanaonihusu je? Na vipi kuhusu mwanangu kipenzi ajaye? Mke wangu je? Mke wangu, ikitokea kama nitarudi salama, tutashukuru Mungu na kutoa sadaka. Ikitokea tofauti, usisahau kumwambia mwanangu sababu ya hili. Nawapenda sana. Yeah.
Sio nguo au pakaje nikipa kwa yule dada tusipoje chupa ile mkombe eh ndo maana nikawaza vile hapo ipata kile kiapa mbele eh yeah kwa pia pia askari kama kwa you know Mwenzo wangu. Vipi jasho? Hawa ni mwanishi. Mambo I'm going to go to the house. Kwa ima kupenye, hapa ndo wa njiwe na muomba. Kwa kipindi tunamuomba sasa, yeye atasema. Kuna wageni wako. Kwa mimi nani nisikia tu sauti. Da umbona